Habari zenu wapendwa, karibuni katika chaneli yangu. Kwa jina naitwa Ilham. Katika video yetu ya leo tutapika ndizi za rosti za nazi na utumbo. Ni nzuri sana na tamu. Na kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, basi naomba sana usisahau kusubscribe pamoja na kugusa kengele ya notification ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Kwa kuanza, tutaanza kwa kumenya ndizi zetu kama video inavyoonyesha. Baada hapo utakata kwa vile upendavyo. Mimi napenda kuzipasua kati na kati kuepusha kama ndizi ni laini zisije zikahorojeka. Mahitaji yetu mtasoma katika video, imeonyesha hapo English pamoja na Kiswahili. Utaweka mafuta kidogo katika sufuria yako na utakaanga vitunguu maji kiasi cha dakika 2 mpaka 3. Utaweka carrot na hoho zilizokatwa. Utaweka mchanganyiko wa kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Nitaweka ndizi zangu kama mnavyoona. Utaweka chumvi kijiko kimoja cha chai na garam masala kijiko kimoja cha chai. Na kama hauna garam masala, unaweza kuweka pilipili manga ya unga kidogo na bizari nzima ya unga kidogo. Uzile na bizari nzima ni kitu kimoja. Kama nitakuwa nimekosea, unaweza kucomment na ukanirekebisha. Nimeweka nyanya iliyosagwa. Nimetumia kiasi nyanya 3. Utaweka supu ya utumbo na nyanya ya pakti nusu. Utachanganya vizuri na utafunika kiasi cha dakika 5 mpaka 10. Moto usiwe mkali ili ndizi zako ziive vizuri. Utaweka tui lako zito la nazi. Nimetumia nazi ya kopo. Unaweza kutumia tui la nazi freshi au nazi ya unga. Baada ya kuweka nazi, nitachanganya vizuri na nitafunika tena kwa mara ya pili kiasi cha dakika 5. Na baada ya hapo zitakuwa zimeshachanganyika vizuri, nitafunua na nitawacha iweze kujikausha. Ndizi zetu ziko tayari kama mnavyoziona, zimeshaiva. Rosti imebaki ya kiasi na nzito, na nitaziwacha kupoa vizuri na zijishike, na baada hapo zitakuwa tayari kwa kuweka katika sahani au chombo chako kilichokuwa kisafi. Na hivyo ndivyo ninavyopika rosti yangu ya ndizi ya nazi, na ni nzuri. I hope umejifunza na mmefurahia upishi huu. Naomba usisahau kulike kama umependa video hii, share na rafiki zako, comment kama una maoni yoyote, na asanteni kwa kuangalia video hii.